woman. Deno, kuna story yangu sijai kuchapia brother. Ebu nichapia brother. Siku moja nimetoka show yangu fiti na mtotoz. Yo saa nimekata maji imenibamba sana. Kufika pale mtaani. Usikijua mtoto ni mtaro. Ai. Lakini vile nilikuwa mlevi ilibidi nilale ndani hivyo kwani. Yani in short ulilala kwa mtaro na ulikuwa mlevi. Si ndio kwani? Ni asubuhi na mapema ukipewa na mtoto. Hata kama mtoto ni mtaro na wewe ni mlevi, lala ndani hivyo kwani? Mungu leta. Mungu leta.